Na viongozi mbalimbali wa dini ya Kiislamu wamejitokeza kupinga hatua ya serikali kuwapa vyeti wahubiri ambao hawajahitimu, jambo ambalo huenda likachochea visa vya mafunzo yenye itikadi kali za kidini. Hayo alisemwa na Daktari Hassan Omar, ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi, wakati wa hafla ya kuzindua kitabu chake maarufu cha Pieces of Me, kinachoangazia masuala ya uwiano wa kidini. Mambo tunaona leo katika nchi yetu, ambapo baadhi ya wanadini ama viongozi wa kidini wanadhulumu watu, wanawatapeli watu, haya yote ni kwa sababu hatujakuwa na uwiano wa kisawa wa kidini. Tunaomba serikali yetu itilie mkazo kupiga msasa wale ambao kwamba ni viongozi wa dini. Ingawa ni vigumu, lakini wawahusishe wale ambao kwamba wako katika taasisi za kidini, ili kufanya mchujo kujua ni kina nani ambao kwamba wanafundisha itikadi sahihi na wale ambao kwamba wanapoteza umma.